wapendwa taifa la mungu tumsifu yesu kristu mama maria malkio mitume utuombee kwa majina ni mamake fib mkatoliki karibu kwenye chanel hii yenye hukuletea masomo ya misa takatifu ya kila siku rosari takatifu sala na mafundisho mbalibali ya kanisa takatifu katoliki kwa mfano namna ya rosari takatifu ya mama maria namna ya kusari rozari ya mateso saba ya mama Bikura maria namna ya kusari rozari ya huruma ya mungu njia ya msalaba sala ya asubuhi na jioni na mafundisho mengineyo masomo ya misa takatifu alhamisi ya juma la ishirini na nne la mwaka wa kanisa tuko mwaka baa somo la kwanza wakorintho wa kwanza sura ya kumi na tano mstari wa kwanza hadi kumi na moja basi tulihubiri nani mkasadiki somo katika barua ya kwanza ya mtakatifu paulo kwa wakorintho ndugu nawakubusha ijili niliyowahubiria umeipokea na kudhibitika dani yake na kwa nguvu yake mnaokolewa mkilishikilia neno lililowahubilia musipolishikilia mulisadiki bure niliwakabidhi niliyopokea mwenyewe yaani kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama ilivyoandikwa tena alizikwa akafufuliwa siku ya tatu kama maandiko yasemavyo akamtokea kefa na baadaye wale kumi na wawili halafu akawatokea ndugu zaidi ya mia tano pamoja ambao wengi wao wanaishi hata sasa ila baadhi yao wameaga dunia baadaye akamtokea yakobo halafu mitume wote kisha baada ya wote akanitokea hata mimi kama mtu aliyezaliwa kabla ya wakati wake maana mimi ni mdogo kuliko mtume wote sistahili kuitwa mtume kwa sababu nililitesa kanisa la mungu lakini kwa neema ya mungu nimekuwa hivi nilivyo na neema yake haikuwa ya bule dani yangu bali nilijitahidi zaidi ya wengine wote kwa kweli si mimi ila neema ya mungu pamoja nami basi maubili yangu na yao ni sawa nayo mmeyasadiki neno la bwana tumshukuru mungu zaburi ya kuitikizana zaburi sura ya mia moja kumi na nane mstari wa kwanza na wa pili kumi na sita na kumi na saba na mstari wa ishirini na nane kiitikio ni mstari wa kwanza kitikio mshukuruli bwana kwa kuwa ni mwema mshukuruli bwana kwa kuwa ni mwema mshukuruli bwana kwa kuwa ni mwema kwa maana fadhili zake ni za milele israeli na aseme sasa wema wake ni wa milele mshukuruli bwana kwa kuwa ni mwema mkono wa kuume kwa bwana umetenda makuu mkono wa kuume wa bwana umetukuzwa sitakufa basi nitaishi nami nitayasimulia matendo ya bwana mshukuruni bwana kwa kuwa ni mwema wewe diwe mungu wangu nitakushukuru diwe mungu wangu nitakutukuza mshukuruni bwana kwa kuwa ni mwema Joli kwangu ninyi nyote msubukao na kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha Luka sura ya saba wa 36 hadi amsin dhambi zake nyingi zimesamehewa kwa kuwa ameonyesha upendo mkubwa zaidi somo la injili takatifu ilivyoandikwa na ruka utukufu kwako e bwana wakati ule mmoja wa pamafarisayo alimwalika yesu kwake kwa chakula akaingia nyumbani mwake akaketi mezani sasa alikuwako mwanamke mkosefu mjini naye alipopata habari ya kuwa amekaa mezani katika nyumba ya farisayo alileta chupa ya malukato akasimama karibu na miguu yake ya kilia na akaanza kumdodoshea machozi miguuni mwake akaipanguza kwa nywele za kichwa chake akaibusu miguu yake na kuipaka manukato lakini farisayo aliyekuwa amemwalika alipoona hayo alisema moyoni mwake kama mtu huyu angekuwa nabii agemjua mwanamke huyu amguzaye ni nani yaani ni mkosefu yesu akamjibu akisema simoni nina neno la kukuambia naye akajibu mwalimu niambie akasema mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili mmojawapo amwia dinari mia tano na mwingine hamsini lakini waliposhindwa kumrudishia kitu aliwasamehe wote wawili nani kati yao atampenda zaidi simoni akajibu nadhani yule aliyesamehewa zaidi akamwambia umeamua vyema kisha akamgeukia mwanamke akamwambia simoni unamwona mwanamke huyu nilipoingia nyumbani mwako huku kunipa maji kwa ajili ya miguu yangu bali huyu amenidodoshea ya miguu yangu machozi na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake yeye wewe hukunibusu lakini huyu tangu kuingia hakuacha kunibusu busumiguu huku ni kichwa mafuta bali huyu amenipaka miguu malukato kwa hiyo nakwambia amesamehewa dhambi zake nyingi kwa kuwa ameonyesha upendo mkubwa zaidi lakini mwenye kuonyesha upendo kidogo amesamehewa kidogo kisha akamwambia mwanamke umesamehewa dhambi zako hapo wale waliokaa mezani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao nani huyu hata asamehe dhambi akamwambia mwanamke imani yako imekuokoa nenda kwa amani ijili ya bwana sifa kwako e kristu